Nakwambia gumzo pevu ambalo lipo katika taifa hili la Kenya si lingine, ni swala zima hili la mamlaka. Na Benvenue Film hii leo basi imeamua kuingia na kuzama ili kujua athari kamili both za afya, kiuchumi. Leo ni leo ndani ya Benvenue Films. Tumekuandalia kipindi bomba kabisa, kipindi hiki cha Kurunzi la Mombasa, na leo katika kipindi hiki tuko na mgeni wetu kama kawaida, daktari, na tena tuko na mgeni maalum ambaye amekuja tuzungumzie masuala haya ya mugoka kwa undani tena zaidi. Karibu basi katika kipindi chetu hiki cha leo cha Kurunzi la Mombasa, nami Ali Vincent Menza. Naam, karibuni sana wageni wetu kwa siku ya leo, tujitambulishe moja kwa moja tena tuendelee. Naam, asante sana ndugu Vincent. Kama kawaida mimi naitwa Zaib Wanga, daktari wa masuala ya madawa na mkereketo wa mambo ya jamii na siasa kwa jamii kwa jumla. Asante. Na mgeni wetu? Mimi nasema asante brother Vincent. Mimi kwa majina natambulika kama Mohamed sana katika mitaa na mitamodi. Mimi nasema asante kwa kunikaribisha, alafu kisha nasema naona tutaenda vizuri kulingana na vile ambavyo tata unapatikana katika mazungumzo mingi, watu wanakosa kuelewana kuhusu swala la mgoka ama vitu vingine ambavyo viko karibu sana na swala hili. Nasema asante. Naam, swadakta kabisa. Mpenzi mtazamaji, usisahau finya kitufe cha like, finya kitufe cha subscribe na vile vile share. Daktari Zaib Wanga, kabla tuingie katika kina kirefu, kauli yetu ya leo ni gani? Kama kawaida huwa tunayo kauli yetu ama quote of the day. Na kauli yetu ya leo inasema hivi: since the hunters have decided to shoot without missing, we the birds will fly without landing. Since the hunters have decided to shoot without missing, we the birds will fly without landing. We, hiyo ni filosofia. Yani, walenga shabaha wameamua kulenga bila kukosa. Kabisa. Na sisi kama ndege tunasemaje? Tutapaa bila kutua. Wanalenga bila kukosa, hawachi kulenga. Nasi tutapaa bila kutua. Bila shaka. Hayo ni makubwa. Sasa wasi daktari. Naam. Una mantiki gani katika quote hii ya leo kwa swala zima hili ambalo tuko nalo la mugoka? Kulingana na muktadha wa wetu wa leo, ishu kubwa ni mugoka, utumizi wa mugoka. Na tulivyosema quote yetu ya leo ni kwamba since the hunters have decided to shoot without missing, we the birds will fly without landing. Ukiangalia swala zima la mugoka linavuta vuta huku, wale suppliers kutoka Meru na the larger party watumizi kutoka pwani, wanasiasa ama viongozi wa pwani wanasema hatutaki utumizi wa mugoka katika eneo letu la pwani. Suppliers wa mugoka kutoka Embu, Tharaka, wanasema ile ni market yetu na hii ni cash crop yetu, lazima tuuze mugoka pwani. Kila mtu anavuta kwake. Hawa wanasema hatuwachi kusupply mugoka, na pwani wanasema hivi hatutumii mugoka wala huingii pwani hapa. So hawa wanasema sawa, sisi hatuwachi, tutaendelea kuwinda, make shooting mpaka mwisho. Na wale wanasema hivi tutapaa bila kutua. Naam. So kama wale wakulima wamesema kabisa tutalima na lazima tuuze. Naam. Tupate basi maoni au hisia za ndugu yetu Mohamed ambaye amekuwa mtumizi wa mugoka. Karibu Mohamed, hebu tueleze kwanza ulianza lini kuchana? Neta kuchana au kushambua au sijui kama kuna tofauti ya kuchana kuambua, sina atatuambia mamoni. Atatuambia. Yote inabakia kumoja.
Nasema asante ndugu Vicente. Na katika swala lako menu, swali lako uliouliza katika kutumia mairungi ama kula mgoka haijakuwa na tofauti bado, isipokuwa zote zinalalia kule kule kumoja. Kisha ninazungumza hivi kuwa kuna watu huleta taka kuleta suluhisho katika shida ambayo iko katika jamii, lakini kuna kitu kimoja ikawa wao wanakosea, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kufanya kitu ambacho watu utakuwa wamekubali, mbali na kutumia nguvu ama uwezo kusimamisha lile jambo. Watu wanazungumzia kusungoka, lakini kuna mali pamoja wanakosea. Huwa kuna vile unaweza kuona chungu wamebeba ganda la mua, wao kasema ni ganda la mua, lakini kwake amepata mzigo mkubwa sana. Kisha mimi nasema hivi kwa sababu hii swala la mgoka haimaanishi ati kuwa kuna mtu tu amekuja kala mgoka hivi. Kuna vitu vinamsukuma mtu kutumia mgoka. Watu wanataka na wafikirie ni vitu gani ambavyo vinafanya mtu akaingia kwenye mgoka ama kitu kingine. Sasa mimi nasema kwa sababu hakuna concern ama kujaliana ama pili ubinafsi ama tuzungumzie selfishness ambayo inapatikana ndani ya kwetu hapa, imeleta msukumo mkubwa sana watu kwa kama wendazimu. Na mtu akajiona kuwa yeye yuko kwenye usawa. Sasa hili swala si la kuzungumza tu hivi vijijini watu wakateta kurushiana maneno. Huu is a waste time na energy still. Kuna vile watu wanaweza kuja pamoja na wakaangalia shida iko wapi. Kisha mimi nasema hakuna vile unaweza kumwambia mtu aache kitu kwa yeye mtumiaji mwenyewe hajapanga kuacha. Chochote kile mtu ambao anataka na aache, huwezi kumwambia wewe aache bila yeye mwenyewe kukubali kuwa mimi naacha. Naam, Mohamed. Ndio. Wewe kama mtumiaji. Ndio. Naona umekuja na angle nyingine ambayo kuna hisia ambazo uko nazo, nataka ushike mtu umwambie siwezi acha hizi kitu ghafla ghafla. Pengine ulianzaje au ni vitu gani vilikupelekea wewe kuanza kutafuna mgoka? Ndio, katika kuanza kula mgoka ama mairungi, watu wanasahau kuwa katika dunia kila mtu ako na mambo yake. Kuna watu wako na pressure, kuna vitu ambavyo wao wanahitaji wakuwe navyo na wako navyo. Kuna vile mtu anaweza kuwa yeye amekosa ajira, hali ya kiuchumi haijamkalia vizuri. So kuna vile mtu anaweza kupata msukumo wa kuja kujichanganya katika vikao vya kaa vya mairungi pasipo yeye kutambua kuwa amepataje kuingia katika pale mahali. Sasa katika hii mgoka ama mairungi, mimi nimetumia, sijachukua muda mrefu sana, miaka miwili mitatu hivi nimekuwa nikitumia. Lakini swala liliopo ni kuwa huu mgoka kuna vile unafanyia watu uzuri fulani, kwa sababu mimi nasema katika maisha everybody needs leisure. Na kuna vile ambapo pengine kuna mtu anaweza kutamani kuingia ndani ya bar na bia, anywe wine, anywe whiskey, lakini ni mfuko wake hamruhusu yeye kwenda mahali kama pale. Na so long as kuna vile mtu anaweza kuwa kuna pressure, kwa hakika mgoka kuna vile ambapo mimi naweza kusema uko na ubaya, lakini kisha na uzuri wake pia uko. Ni kama mtu akija kuuliza ubaya wa sumu na uzuri wa sumu ni nini, mtu atakwambia ubaya wa sumu, lakini atashindwa kukwambia uzuri wa sumu. Sumu mimi nasema kuna vile katika mtu ambaye amenuia kujiua, lakini wa sumu itamsaidia yeye afu. Huo sio uzuri wa sumu ambao uko nao. Sasa swala ni hili. Katika maisha hakuna mtu ambaye anataka yeye awe chini katika maisha sana kiuchumi, isipokuwa kuna vile unaweza kujikuta wewe uko chini kulingana na hali ambayo tuko nayo katika kwetu huko tunakoishi. Kwanza mgoka watu wanashindwa kufahamu kuwa mgoka unaunganisha watu. Watu wanakuja kujuana katika vikao vya mgoka. Oh, ile maskani pale maskani. Katika maskani, kwenye majumba, kwenye maklabu, watu
wamekuwa ni kama jamii fulani iliyochipuka katika nchi. Kuna vile inaleta watu kufahamiana. Swala lingine pengine ni gani? Na swala la pili katika vile mgokao unazungumzia madhara yake, kuna vile ambavyo unaweza kuona labda wewe huko na shida, lakini ukao kuna shida nyingi ukakosa kuziangalia ikiwa wewe utapindukia kutumia mgokao. Kisha mgokaa, kuna vile ambavyo umefanyia watu wengi uzuri. Kuna watu huwa na matatizo, lakini katika vikao vya mgokaa mtu akapata direction au akapata solution to his problem or her problem. Kuna direction katika watu kukaa, kuna directions watu wanapeana, kuna ideas. Na kuna vile mgokaa, vile kwa nini watu wengi wanatumia, it is easy to afford. Katika mgokaa it needs a very little amount ambao wewe kuna vile you can push a day utoke katika fikra zile ambazo uko kwenye kichwa ambazo zinakuachia pressure, at last you get at least some cooling. Kuna vile akili yako kidogo inatulia. Imagine kutumia day nzima wewe ukae tu hivi, hakuna kitu chote cha maana uko nayo, uendi kazini, kama ni biashara umekosa even a capital to start, unaweza kuchukua vipi siku kuanzia asubuhi mpaka jioni uende ulale. Wewe kama mtumiaji Mohamed. Ndio. Tena wa miaka miwili mitatu. Yes. Mgokaa tuna katika wana sayansi wanapima, wanasema kwamba una athari nyingi. Wamama wengi wanasumbuka sana kwamba ABCD hazifanyiki kwa nyumba. Wewe pengine hii ni kweli au ni stori za jaba? Swali zuri umeuliza ndugu Vincent. Kuna watu huwa wanazungumza makosa. Kama mimi nimetumia hizi vitu, hizo athari sijazipata, niko na watoto. Na paka sasa inaitwa babu. Na sijapata complain kama hiyo, acha kusema achukua wewe ukiwa kitandani. Kuna vile mwanamke atakushinda, ukose kumweza kumridisha. Lakini hii nasema ni urongo. Katika athari za kitandani wingi ambao wanapatikana kitandani, ikiwa wewe tayari uko na pressure, kuna mambo hujaeka vizuri, hata kitandani wewe huwezi kuwa mzuri. Kuna vile huwezi kusema ati kuwa unalala na bibi umpatie satisfaction ikiwa wewe huja kula chakula cha kuwa wewe umeshiba. Pili, kuna nyumba za kupangisha, hizi watu wanalipa makodi. Huwezi kuwa na wakati mzuri wewe na bibi yako ukiwa kuna miezi mitatu hujalipa kodi ya watu wa nyumba. Yengine nazungumzia hivi, kuna wanawake wale sana wanatoka katika media wakisema kwa bwanangu anifanyie hivi anifanyie hivi. Ile ni kujionyesha kuwa wao ni hypocrites, kwa sababu having a hot mouth does not pay. Ili bwana kusudi akufile akuhisi ndani ya nyumba mpaka umpeleke na wewe ya kuwa you do care. Kama wewe umeonyesha kuwa wewe uko na hot mouth ambapo wewe ndio mrekebishaji mkubwa bwanako. Ndani ya majumba kumekuwa na pressure, mabibi wamekuwa kidemand kupita kiasi. Paka bwana anachukua refugee katika maskani, unaona anakuja na kula mgoka kwa sababu anaona kuwa nyumbani it is not safe. Okay. So kuna vile ambavyo mimi nasema katika kitandani kuna cooperation lazima ipatikane kwa upande wa bibi na bwana. Wewe huwezi kuwa, kuna vile bwana hayuko in good mood, wewe ukasema unataka umpeleke ya kuridhisha, na wewe mdomo wako una lugha nzuri ya kuongea na bwana wako. What do you expect? Hii ni moto, hii ni moto sana hii. Unataka kuridhishwa alafu una mdomo sana alafu unasinzia jaba. Kama mmoja anasema si jaba hiyo. Si jaba. Angalia mdomo wako. Mama, ukitaka kuridhishwa angalia mdomo wako. Mwanamume mlete kwa pole. Mlete kwa pole. Sisi nisema mgokaa. Lakini hili ni la Mohamed, daktari. Amezungumza mengi Mohamed. Amezungumza mengi. Hebu utuelimishe hii mgokaa ambayo tunapiga vita. Tupiga vita kuna huko. Wa Somali, wa Pwani, wa Swahili, nini? Ni nini hasa kundana mgokaa? Mgokaa je? Ni dawa? Au ni dawa ya kulevya? Alafu je, mgokaa? Is it addictive? Hebu tueleze katika kitaalamu. Mwanzo kabisa, mgokaa, miraa, ina contain kemikali nyingi. Lakini kuna mbili ambazo ndo zile main. Cathinone na cathine.
Hizi kemikali ni stimulant. Sijui kwa Kiswahili itaitaje. But ni stimulant, zina stimulate activity ya brain. Kwa hivyo cathinone na caffeine ni kama caffeine. Mfano mzuri ni mtu ambaye amezoea kunywa chai. Chai ina contain caffeine. So caffeine inapatikana kwenye majani chai na kahawa, coffee. Hizi ni stimulants. Lakini sasa cathinone na caffeine ni stimulants ambazo zina madhara mengi, ziko addictive. Stimulant inamaanisha inafanya activity ya brain inakuwa faster, ina stimulate activity ya brain. Ndio kwa sababu mtumiaji wa mairungi anakwambia mtu kama hataki kulala atumie muguka ama atafuna miraa asipate usingizi. Kwa sababu gani apate usingizi? Kwa sababu hii ni stimulant, ina stimulate brain. Na wewe kulala mpaka brain irelax ndio uweze kupata usingizi. So muguka haija kuwa categorized katika madawa ya kulevya kisheria legally hapa Kenya. Lakini iko categorized katika stimulants. Stimulants kuna zile ambazo hazikubaliwi kutumika globally. So cathinone na caffeine ambazo ziko kwenye muguka ni addictive. Kitu ya kwanza, zile kemikali cathinone na caffeine, kwa sababu zinakufanya akili na kwa stimulated una feel high. Alivyosema Modi ni kweli kwamba ukitumia muguka, ukitumia miraa, kwa sababu ile cathinone, ile caffeine, una feel high, unasahau shida zako. Kwa hivyo hadanganyi. Wakati una shida nyingi, una pressure, wakati umetumia unasahau, kwa sababu ina stimulate the what naita the dopaminergic system ya brain, ile ambayo inafanya the feel happy system, inafanya unasikia raha. Kwa hivyo hata kama una shida ngapi, alivyosema Modi ni kweli, utazisahau, kwa sababu inakufanya ina stimulate ile part ambayo ni the happy system, the feel happy system ya brain. Bila shaka pale unazidi kujifunza mawili matatu. Daktari, natamani sana ukaweze kuzungumzia athari ambazo zile kemikali cathinone na caffeine ambazo ziko ndani ya muguka. Naam. Kuna utafiti ambao umefanywa kwamba saa zingine mtafunaji yule muguka, naam, shawa zake humwagika tu bila kufanya ile tendo ya ndoa. Sperm zikamwagika tu. Huu ni hebu tueleze kuhusiana hili, alafu tuingie kwa Modi pia naye atueleze upande wake, alafu tusonge mbele. Asante sana. Madhara ya muguka yatokana na hizo kemikali mbili, cathinone na caffeine, ambazo ziko kwenye ndani ya muguka. Na vile tumesema hizi ni stimulants. Stimulants inamaanisha zinachangamsha system ya mwili, akili na mchepuko wa damu, heartbeat, hata kupumua. Kila rate, kila system ya mwili inachangamshwa. Sasa haya madhara yanatokana huku kuchangamshwa kwa hizo systems. Akili kisha changamshwa inamaanisha huwezi kulala. Kwa sababu akili iko active. Wewe nimesema pale mbeleni akili kulala na wafaa akili ime relax. Na pili kwa sababu cathinone inachangamshwa sio huwezi kulala. Pili, kwa sababu system ya breathing imechangamshwa, utapata heart rate, breathing rate ya huyu mtumiaji muguka iko juu. Inapanda ile zaidi ya normal. Ile mpigo wa damu inapanda. So unapata ile pressure ya kupiga damu, kupump damu kwenye mwili iko juu kwa sababu ya stimulation ya system za mwili. Sasa kuna swali muhimu ambalo umeuliza kuhusu effect ya muguka on the sexual ability ya mtumiaji. Na Moda ameliongelea akasema yeye tangu anza kutumia hajaona effect yote upande wa sexual activity yake. Sasa watumiaji wengi wa muguka wanapata shida, si wote lakini wengi wanapata shida upande wa sexual activity. Kwa sababu gani? Nataka ujipe mfano, nataka niwapatie mfano ambao watazamaji wetu wataelewa haraka. Wakati umekuwa stimulated, labda umeshtuliwa na kitu, unakimbia, labda umesikia mlio wa risasi, unakimbia,
ukisikia mlio risasi, stimulation mwili wako unakuwa stimulated, damu inakimbia mbio, macho yana dilate. Katika ile hali mwanamume anaweza kuwa na nguvu za kiume, erection haizi. Kwa sababu gani? System ya erection huwa tunaita parasympathetic, ni system tofauti ambayo inafaa uwe umerelax. Lakini wakati umekuwa stimulated, uko active, system ya erection inakuwa slowed down. Ndio maana wengi watumizi wa muguka, wakati hii stimulant imefanya kazi, anapata shida kupata erection kwa sababu impact yake. So katika upande wa health, hiyo ndio effect kubwa ya muguka. Hizo effect, kuna effect kwa brain, kuna effect upande wa sex, na kuna effect wengi ukiwatazama utapata kuna effect katika buccal cavity, mdomo. Mdomo ita affect ile coloration ya meno na ulimi kwa jumla na gums kwa jumla. So kitu unafaa ujue kwamba vile vile gums na kwa affect kwa sababu ile kutafuna every time, the more unatumia unapata the whole system inaanza kwa affected vile unavyokwenda mpaka mpaka tumboni mpaka chini. So iko na effect zake ambazo si rahisi kuzigundua kwa haraka kwa sababu ni kitu kinachukua miaka mingi. Lakini ki health kufupi, hizo effect zake zinapangika hivyo kulingana hizo kemikali ambazo kwenye muguka. Scientifically hakuna evidence ya kwamba muguka unaweza fanya kwa sperm zenyewe. Hakuna ushahidi scientifically ambao unaweza kutoa ushahidi kama huo. Effect ambayo iko ni kwa erection. Okay. Yeah. Bila shaka basi mambo ni kama hayo unayoyasikia au unayoyafahamu ambayo unayasikia kwa sasa hivi. Daktari, nataka na Mr. Modi. Naam. Hebu tuzame kidogo katika swala la muguka na uchumi. Limeathiri vipi uchumi wa kaunti ya Mombasa? Limeathiri vipi uchumi wa kaunti ya Meru? Limeathiri vipi uchumi wa mtumiaji wa muguka? Kwangu mimi, katika serikali yetu ya kaunti, mimi ningesema watu wachukue mfano wa Mahatma Gandhi alipokuwa ndani ya India. Kabla India haijapata uhuru wake, walikaliwa na Mwingereza. Katika kuleta mabadiliko, Mahatma Gandhi alikuwa akitoa sauti, watu wakasusia kuvaa nguo zilizokuwa zikitengenezwa ndani ya India na Waingereza, wakawa wanatumia shuka zao. Lakini ni kwa sababu gani Mahatma Gandhi aliwahi kusikika na watu wake? Ni sababu ya ukaribu wa viongozi na wale ambao wanaongozwa. Kuna vile ingekuwa viongozi wetu wamejileta karibu na wale ambao wanaongoza, hili swala lingekuwa rahisi sana. Kuna vile kaunti ingekuwa inachukua ushuru. Baada ya kuchukua ushuru, ukiingia sokoni, kwa sababu wewe kiongozi kama unasikizwa, kuna vile ambavyo watu watafuata maneno yako badala ya kutumia nguvu. Na kweli kitu kio itakuwa kifanyi katika biashara, kitawahi kutaletwa tena? Hakuna vile kinaweza kuletwa. Lakini mimi nasema katika viongozi wasikuwe na ubinafsi ya kusema kuwa wanajali watu na wao wanajiweka kando kabisa na watu. Katika mazungumzo haya kusema kuwa muguka ni mbaya, siwezi kuambia kuwa mimi muguka ni mzuri. Lakini watu wasikule muguka wafanye nini ikiwa nyinyi hamna mipango ya jinsi gani watu wataishi? Naam. Na napenda vile Modi anavyoiweka, lakini mimi nitatofautiana naye kidogo. Naam. Kwa kauli yake, kwa sababu kuna utafiti ambao ulifanywa hapa hapa nchini, na ikaonyesha kwamba muguka unaleta 18 billion plus kwa mwaka, both kwa serikali za kaunti za Embu na Taraka, alafu na national government. Na 18 billion. Na out of easy 18 billion, 8 billion zatoka kaunti ya Mombasa. Bilioni 8 zatoka kaunti ya Mombasa kwenda, yaani wanunuzi wa muguka wa kaunti ya Mombasa wananunua muguka bilioni 8 kwa mwaka. Sasa hii muguka haipewani bure, wananunua ndio watumie.
Kwa hivyo mimi nikizungumza kama mkazi wa kaunti ya Mombasa, nasema hivi. Hizi bilioni 8 ambazo zatumika kununua muguka, zingetumika kuinvest kwa biashara ambazo hawa vijana watafanya na kuwapa kazi, itakuwa vizuri zaidi. Kwa hivyo both kwa mtumizi na kaunti, pesa ambayo inatoka kwenye kaunti ya Mombasa kwenda kaunti zingine ni pesa nyingi sana ambayo ikiinvestiwa katika kaunti ya Mombasa ita create opportunities nyingi sana ambayo hawa vijana waweza pata kazi na kwaweza kujikimu kimaisha. Point ya pili, nimesema muguka ni stimulant na ni addictive. So wakati umekuwa addicted kwa muguka, nimepewa juzi, nimemsikiza hata viongozi wa Mombasa wakizungumza wakisema kuna vijana wetu wengi hapa pwani kwa sababu ashakuwa addicted kwa muguka. Hata kazi inapopatikana apoe kazi pale, inabidi abebe muguka wake aingie nao kazini. So akipatikana siku ya kwanza, siku ya pili anasimishwa kazi kama aenda kachonge, kwa sababu hairuhusi pale ofisini na yeye akawa addicted, haezi kaa. Hii kitu ukishazoea, ukishakuwa addicted, ukiikosa muda, anaweza kukwambia ukikosa kwa muda kiasi, uta feel effects zake kwa mwili, inaitwa withdrawal syndrome, kwa sababu imezoea kwa system yako. So wakati umeikosa utajihisi mgonjwa. Yes, something like that. Unakuwa uneasy, unakuwa uncomfortable, akili yako haiko stable kabisa. So mtu kama huyu akipewa kazi, inakuwa ngumu yeye kufanya ile kazi inavyotakikana kwa sababu ile addiction. So unapata ile uchumi ama kiuchumi anakuwa affected kwa sababu yeye mwenyewe hana ile uwezo, capacity ya kufanya kazi inavyotakikana. Mimi napenda sana sisi jamii ya pwani, generally tujiulize hivi. Na nikisema jamii ya pwani, na maanisha hata wale wa Meru ambao wako pwani, yes, hata Muhimba ambao wako pwani, yeah. Tujiulize hivi, yeah. Kwa nini sio Embu na sio Meru na sio Tharaka Nithi ambao ndio the largest consumers wa muguka? Yeah, even hapa kwetu, mbona ni pwani? The product is not, yes. Sisi we don't produce muguka, yeah, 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 by the way. Lakini wao ndio produce, lakini sio wao sio the largest consumers. Yeah, yeah, yeah. We are the, yes, leading consumers. Samaki zikivuliwa kule Kisumu, wajaleo ndio the largest consumers wa samaki. Yeah. Sisi tunafanya kununua tu. Honestly. Sasa mbona sisi ndio watumizi wakubwa wa muguka na sio kule kwa the producers? Yes. Naomba hilo swali libakie hapo. Bila shaka masuala haya hatuyaangalia katika upande wa kwamba sisi ni wanasiasa wala chochote kile. Kabisa. Ni katika tu mtazamo wa kitaaluma na kitaalamu. Kama sijasikia daktari vibaya na Mohamed, na kwamba muguka unachangia sana katika ukosefu wa ajira. Kweli. Umepewa ajira, unataka kuambua pale kazini. Utafukuzwa. Katika swala la mwisho, hili swala hili la kwamba kaunti ya Mombasa, Kilifi na Taita Taveta zishapiga marufuku usambazaji, uuzaji na utumiaji wa muguka. Serikali kuu, Rais William Ruto, ameendelea kupeana 500 million kwa wakulima wa muguka. Kuna vuta nikuvute katika wakati ya serikali hizi na serikali kuu. Swala hili ambalo linaendelea kwa sasa hivi la kupiga marufuku muguka, naam, ni la kisiasa, na lina athari gani pengine katika siasa za pwani na za serikali kuu? Tuanze na Mohamed alafu twende kwa daktari. Asante brother Vincent, swali zuri sana umeniuliza. Na katika mtazamo wangu, hili swala mimi naona liko kisiasa, kwa sababu kila mtu anataka kuonyesha kuwa yeye he is concerned or she is concerned. Lakini ukweli ni kuwa swala la muguka ndio shida ambalo katika hizi kaunti ambazo zimetajwa ni matatizo ambayo wao ndio wanasafa. Nikiangalia sisi tuko na mambo mengi sana katika pwani ambayo watu generally katika hizo kaunti ambazo zimetajwa, we are suffering so many things. Katika hizi areas sisi tuko na maskotas ambao hana hata kajumba ambacho yeye anaishi.
So uache kuzungumzia swala la skoto uje uzungumzie mguka. Where are you? So usionyeshe kuwa wewe unazungumza hivyo ukasema kuwa you do care, you don't care. Me, what I do tell the leaders. Be creative. Tafuteni mbinu jinsi gani watu watashikika ili kusudi wawe mbali na mguka. Lakini msichukue scapegoat. Mkao mmekosa mambo ya kufanya, mkao mnaangalia mguka. Asante bwana Vincent. Na upande wako daktari? Mwanza nakubaliana na Modi kwamba ile swala ni la siasa. Lakini kubaliana kwangu na yeye kunabaki hapo hapo. Kwanza hapo kuna mbele tunatofautiana. Ni la siasa kweli. Na ndio maana viongozi wa Pwani na viongozi wa Meru na Embu na Tharaka wote ni watu wameenda shule, wanajua athari za mguka. Ninajua kwamba hata wale viongozi wa Meru na Embu wanajua athari za mguka. Lakini unapoangalia viongozi wa Pwani wana fight based on the health concerns za matumizi ama utumizi wa mguka, kwamba vijana wetu wengi wameathirika kiafya na kiuchumi kwa sababu ya mguka. Lakini wale viongozi wa Embu, Meru, Tharaka wanaangalia kitega uchumi chao na wananchi wao, ambao kisiasa ni sawa because wamechaguliwa kufaitia wananchi wao, na wananchi wao wanapanda ama wanakuza mguka na kuuza mguka. Kwa hivyo lazima wapiganie, na huku na sisi lazima wetu tupiganie, kwa sababu na sisi ina afya yetu na uchumi wetu. Sasa ili swali liko na siasa nyingi, kiongozi kama rais pia anaangalia. Ndio maana mwanasiasa yeyote, especially national politician kama rais, anaangalia hesabu ya kura. Msidanganyike wenzangu, wanaangalia hesabu ya kura ziko wapi nyingi na ziko wapi kidogo, uzito uko wapi. Yes, hiyo ndio siasa inavyopigwa, tusemezane ukweli. Sasa rais akiangalia aone okay, Pwani kuna kura ndio, lakini labda sio ngome yangu. Mfano tu opposition area. Ni ngome ya opposition. Nasema mfano. Yeah. Angalie Mount Kenya region, kuna vile inaweza kuwa ngome yangu. Issue kama hii 100% haiwezi kusema kwamba ata favor viongozi wa Pwani. Hata wakafanya mkutano. Na yeye. Hawezi kufavor viongozi wa Pwani. Nimetoa mfano. Iwapo anaangalia anaona uzito uko upande gani, numbers ziko wapi? China of numbers. Yes. Politics is about numbers. Yeah, na sasa yeye anaangalia numbers ziko wapi. Yeah. Na hizi numbers ni zake ama ni za upinzani? Only the strongest yes. Survive. Sasa sisi kama jamii ya Pwani kuna mchakato mingi tu. Ya kwanza ni hii kupiga marufuku, koti lipinga, sawa. Unajua kote kishapinga ina maisha kisheria. Tumeshindwa. Yeah. Waweza mguka wataleta. Yeah. Sasa njia ya pili ile ambayo gavana wa Kwale ametumia, kuongeza ushuru. By the way. Kuongeza ushuru. For sure. Lakini yeah. Challenge ni kwamba yeah. Wale wenye kuleta wataleta tu. Yeah. Hii ushuru itapitishwa kwa yule mtumiaji wa chini. Eh. Yeye atalipa hiyo ushuru. Yule mtumizi wa chini atalipa ile ushuru. Kipanda bei, manake yeye naye asha connected. Lazima atumie. Kwa hivyo mimi ningeomba hivi. Kwa sababu swala la siasa, pia viongozi wetu waliangalie kisiasa. Honestly. Waangalie political solution to a political problem. Honestly. Asante. Tunapomalizia. Naam. Lakini Mohamed. Ndio. Brother Vincent. Nasema kukamilisha. Ndio. Mimi ninasemaje? Mimi nasema hivi. Viongozi, pigeni chini mguka usipatikane ndani ya maeneo ya kwetu yaliyotajwa. Lakini kisha hatutaki nyinyi mkatee mguka peke yake, kwa usije hapo. Wajibikeni katika yale ambayo nyinyi tumewatuma, ili kusudi mlete salama ya zile sehemu nyinyi mnazozitaja. Asante sana. Mwanzo nasema hivi kwamba kwa sababu hili ni swala la kisiasa,
ningeomba viongozi wetu wote wa pwani, MCS, wabunge, magavana, masenata, women rep, viongozi wetu wote washikane kama kitu kimoja. Wakati mwingine tukishikana kama jamii, mkiongea na sauti moja, mnasikizwa. Katika meza ya kisiasa mkiongea na sauti moja, mnasikizwa. Kwa hivyo watu wakilishe kwa sauti moja. Pili, naunga mkono moja anavyosema kwamba baada ya kuhakikisha kwamba tumezuia mgukaa hauingii, je, kama viongozi mtaweka mikakati gani kuhakikisha kwamba hawa vijana wetu wana nafasi za kazi, wana mtaji wa kufanya biashara, ili isiwe tu kama ni kukaa maskani, wapata kitu cha kufanya, wajitume, empowerment, tafadhalini. Naam, asante sana kwa kufuatilizia mdahalo huu katika Kurunzi la Mombasa. Mimi nitasema kwamba addiction mbaya. So angalia, unapoendelea kuabudu addiction, inaathiri mfuko wako, inaathiri afya yako, inaathiri uchumi wako. Salia kuniita Ali Vincent Menza, nipate pale kwa YouTube Benvin Phillips, tuingie pale kwa Twitter Ali Vincent, TikTok Vishente, Facebook Ali Vincent. Ndugu yangu Zaibu Wanga, unapatikana wapi? Asante sana. Kwenye Facebook napatikana kama Zaibu Wanga, YouTube Zaibu Wanga, na makao makuu TikTok Zaibu Wanga pia. Asante. Hadi wakati mwingine ambao utakuwa tunakuletea toleo jingine la Kurunzi la Mombasa, zidi kutufuatilia, na kama una swali lolote, dondosha hapo kwa comment. Niite Ali Vincent. Love you.